Tumeona wanasema ati wanataka kuleta maandamano tena. Mimi nataka niwaambie wamechelewa. Unajua 31st of December ilikuwa ile siku ya kuvuka mwaka. Waache kutuambia wataleta maandamano 2024. Wamechelewa. Hata wangepanga moja ya kuvuka mwaka. Hakuna Wakenya wataendelea kutisha tena ati maneno ya maandamano. Mr. President, focus on your work. All these naysayers in opposition waendelee kufanya kazi yao ya checking government. Lakini maneno ya maandamano ya kuharibu mali ya wananchi, hiyo tumekataa kabisa.